Waheshimiwa wabunge wakiwemo women rep, waheshimiwa MCAs, viongozi wote waliofika hapa, wananchi wa sehemu hii, hamjambo tena. Chamge yomune, asanteni sana. Baba Askofu, mimi nataka niseme asante. Nimefika hapa ikiwa nimetumwa na kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya, kuja kwa sababu ya heshima ya Bishop Joshua Chumo marehemu, ambaye ndiye mwanzilishi wa kanisa hili na ambaye alifanya kazi mingi sana ya kuheshimika na ya kukumbukwa. Tukija hapa kuchanga pesa ya kujenga headquarters ya kanisa ili tutimize mapenzi yake kabla ya Mwenyezi Mungu kumumzisha. Kwa hivyo mimi pia nimeshukuru sana watu ya Kericho kwa makaribisho na mapenzi, na mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha. Mambo ya kanisa ni ya muhimu sana, na rais wetu na mimi na viongozi wetu wote tulipata nafasi ya uongozi kufuatia maombi ya Wakristo. Na kwa hivyo tunapatanga nafasi kila wakati kujumuika pamoja na Wakristo wenzetu kufanya kazi ya Bwana. Kwa hivyo nikiwa hapa kuja kusaidiana na Wakristo, ninasikia niko nyumbani, niko pahali natakikana, na tutapata nafasi ya kufanya hiyo kazi. Na nimeona hili jengo ambaye Senator Cheruiyot ameanza, na nimependezwa sana na ile mchoro huko pale, na nimeahidi Bishop na kanisa ya kwamba tutatembea hii safari pamoja mpaka hiyo headquarter ikamilike. Na pia tukipata nafasi kwa mambo zingine tutafika hapa Kericho mtukaribisha. Rais William Ruto na mimi tulipata maombi kwenu, alafu mkatuongeza kura tukapata nafasi ya uongozi. Kwa niaba ya Rais William Ruto na mimi nataka niseme asanteni, asanteni kongwe. Mimi niseme ya kwamba letu ni kujaribu kutimiza yale ahadi ambazo tulipeana. Na ndio nataka kuchukua nafasi kuuliza viongozi wetu wote katika UDA, katika Kenya Kwanza, tutulize siasa. Hii siasa hakuna pahali itatupeleka. Wacha tufanye kazi kwanza, na viongozi wote tukianza na mimi, lengo letu na kitu ya maana ni kumsaidia Rais William Ruto afaulu na atimize ahadi zake kwa Wakenya. Sisi zote tuliungana kumfanyia campaign Rais William Ruto, tukampigia kura akafaulu akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na matumaini yetu tukimpigia kura ni afaulu. So the most important business of the day is this, to make sure that President William Ruto succeeds. Na mimi niko hapo. That is my focus, it's my commitment. So when people started bringing succession politics of 2032, inherited destruction. I want to ask our leaders, hiyo maneno muachane naye. That is too far away. It's unnecessary, it's unhelpful, it is inappropriate, it is irritating. Let everybody serve the people of Kenya for now. Tufanye kazi tumsaidie rais. Tuko na mambo mengi tuliahidi watu. Iko hiyo barabara mnasema ya Kapsoid, kwenda hapa Sodu. Tuko na mambo ya kuunganisha stima, tuko na mambo ya shule, tuko na mambo ya maji, tuko maneno ya majani chai. We don't have the luxury of delving into politics at this time. And I want to ask leaders in our Kenya Kwanza formation, please drop this agitation. Drop divisive talk.
tusianze kutengeneza milengo kwa serikali yetu. Mlengo huu, those are things that ilitatiza serikali ilikuweko. We are barely 1.5 years in office. So what are we talking about? Let us all rally behind our president and implement the plan. We have a very good plan with 5 pillars. Mambo ya universal health coverage, mambo ya housing, mambo ya manufacturing, digital superhighway and creative economy. Our hands are full with an agenda that we promise the people of Kenya. And now lead from the front in assisting the president to succeed. Once he has succeeded, those who may wish to succeed him can now start working on it once he has succeeded. But to me, that is the focus for now. Mimi niseme mambo ya usalama hapa Sodu, tumesumbuka siku mingi, all the way from 1992, but I'm happy now there is peace and normalcy. Tutakuwa tukiweka kambi hapa ya GSU, a permanent one. Kai hapa. Diyoka moja akisema ngo, kambi wewe nyamaza. Siyo kwa namna hiyo? Siyo kwa namna hiyo. So that people can have peace and security. Wafanya kazi yao. Mambo ya huyu awa kina mama wameomba, wako na kongamano ya kina mama, wameniomba nipeleke ujumbe kwa mama boys, Pastor Dokas akuje. Mimi tafikisha ujumbe leo jioni. And I don't think atasema hapana, atakuja. Ata akiwa na maneno ingine, mimi ndiyo mzee, nitamwambia hapana kwenda. Si mzee ndiyo naongea kwake? Si, lakini atakubali. Hata akijaribu kusema mwambie hapana. Mimi nimekuwa pale, nimesema wewe enda pale. Akuja keti na kina mama, aongee na vijana, hii mambo ya vijana wetu walikuwa wamepotea. Na ndio nilianzisha hii mambo ya kupigana na pombe na tunaendelea. Vijana warudi kwa boma, wakuwe na familia, wafanye kazi, wakuwe watu ambao ni wa kujisimamia. Pia at the same time pastors wamesema wako na mambo mingi, wakitaka kuja wanitembelee, bishops and pastors tuongee, please you are most welcome anytime. Tujeni tuketi. Kuongea ni mzuri, then we see what we can do with the issues that you have. I agree with the Senator Cheruiyot. There is no crisis meeting. What crisis? Hiyo mkutano ya UDA juzi rais akienda ngambo aliniagiza niite hiyo mkutano, when he was away nikaita to discuss our UDA matters, mambo ya uchaguzi na mambo ya chama yetu, because we must strengthen our party. So let nobody set an agenda for us. We have our agenda yetu ni ya kuunda chama yetu na kuifanya ikuwe na nguvu, so that we have a strong party. And UDA party is a party with an ideology. It's a party that we continue strengthening every day, so that we have a strong party with an ideology ambaye is the bottom-up economic transformation of this great republic. So hizi ni vitu ambaye tutaendelea kufanya. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu ya Kericho. Sina mambo mengi, niko na salamu tele kutoka kwa bosi wangu, kiongozi wetu, rais wa jamhuri ya Kenya. Mmepokea? Pia rais amenituma na mchango. Kwa hivyo tutajenga. Rais amesema kwa heshima ya Archbishop marehemu Chumo, hata yeye na mimi tutaendelea kuchangia mpaka hiyo headquarter isimame. So on behalf of the president na mimi, we want to give you our undertaking ya kwamba itakuwa sawa. Mheshimiwa Tuwei, nimesikia vile umeongea. Ni kweli ulikuwa umepotea barabara. Sasa umerudi, karibu nyumbani. Hii nyumba yetu ya William Ruto ni kubwa. Marumu ni mingi. Tafuta pahali ya kuketi. Lakini ukiwa huko Mosobu uanze kuongea ongea vile umeongea hapa, tusikie. Tusikie umeongea hapo, umeongea hapo, umeongea hapo, sasa tunajua umeingia laini. Siko namna hiyo? Alafu sasa ndio tukulete ndani ya nyumba. Saa hii kaka hapo kwa veranda tukiendelea kusikiza vile unaongea.
lakini umeanza vizuri, but I want to hear you speaking in Mosop. Pahali ulikuwa naongea siku ile, uende hapo urekebishe, uongee hapo, alafu tukukaribishe. Na sisi tumesema uchaguzi imeisha. Kazi yetu ni kukaribisha kila. Yes, politics.